Nyumba kabla ya kunipa hapo hapo. Hivi ni nyumba ile. Nyumba ya Boss Friday. Akumbe unamjua? Hivi ndio shoga yake anazindua ile? Anazindua mwezi tarehe 12. Pale jumea hii, si ndio? Ile midaa jani. Anamjua naye wasanii watakuwa hapo Mr. Rover pale nani Fax Music ule, siyo nani The Smiles. Hata unapomdaga nyimbo hapo hapo. Umeuona? Ah, unazingua, unazingua hapo. Achana naye. Ah, mna we? Yaani kose pilau hivi hivi. Wewe mimi niko najoshia kwa demu, eh?